Mimi kama most. Raila Amolo Odinga, baba, enda. Baba, enda. Raila Amolo Odinga, enda. Raila ndio Kenya. Na Kenya ni Raila. Na sisi wa Kenya tuambia Raila Amolo Odinga, baba, enda. Raila kienda, ni president, baka ya William Samoei Ruto. Tumejaribu Kenya. Five times. Tukasindwa. Baba mepea cheo ya president Afrika mzima. Wewe unapinga kama nani? Nani mingi. So, sisi kama wafuasi wa baba, sisi kama watu wa Azimio, tunaambia Raila Amolo Odinga, baba, enda. Aguambo, enda. Wewe kama unataka Raila asimame president 2027, leta Raila yako. Lakini Raila yetu, tunamwambia Raila, enda. Ruto afanye kila kitu yenye anataka. Tumekubali sahi. Aguambo, enda. Sijui wengine anasema sijui Raila akienda maisha itakuwa ni ngumu. Kwani sahi maisha iko chini? Sahi maisha iko chini. Kulingana na venye vitu zenye iko sahi. Raila Amolo Odinga, baba, hiyo ni kazi. Ni kazi baba amepata. 2027, atujui venye William Samoei Ruto ametupangia. Lakini hii chance yenye tumepata Raila Amolo Odinga, baba usiwache. Baba, enda. Baba yetu, enda. Mimi nasikia wengine wanasema, oh, Raila akienda, sisi kama watu wa ODM, sisi kama watu wa Azimio, tutabaki na nani? Kuna watu wengi. Kalonzo Musyoka. Kalonzo. Oh, sahi kaa kama wanaume. Kalonzo kaa kama mwanaume. Na Raila Amolo Odinga ukienda huko, baba kaa mjanja. Raila kaa mjanja. Iba pesa hadi 2026. Ikifika 2027, baba rudi. Rudi. Baba, enda. Baba, enda. Tafuta pesa. Ikifika 2026, wacha hiyo kazi. Rudi fanye campaign. Kenya pia usiwache. Enda kazi. Enda tafute pesa. Abu niambie saa hii, ati Raila Amolo Odinga, ayuko Kenya. President William Samoei Ruto. Deputy President Rigathi Gachagua. Kenya sitauzwa. Hiyo Ruto atauza Kenya. Atauza. Sio Raila Amolo Odinga, baba ndio key ya Kenya. Ndio pia sisi tusiibia 2027. Raila enda utafute pesa, hata sisi raundi. Chebukati mwenye atakuja, tupate kitu ya kupea Chebukati. Enda, baba, enda. Na sio usifikirie Raila ameenda akienda, ati ameenda. Raila ataenda na arudi. 2026. Mujifikiri Raila Amolo Odinga ni mjinga. Kama Raila amekubali, anaenda. Kalonzo Musyoka akasema basi. Ati nimewachiwa nani? Nani akuachie? Raila mwenye namjua. Awache Kenya. Awache Stephen Kalonzo Musyoka. Baba, iba pesa. Utakuwa president ya Afrika mzima. Baka president ya William Samoei Ruto. President ya Museveni. Hao ndio waliibia Raila Amolo Odinga. Na baba amepata chance mzuri. Mimi maoni yangu kama Moses, baba, aenda. Wale watu walikuwa nasika koti ya Raila Amolo Odinga. Imefika wakati Raila sasa ndio iko aenda anaenda. Kama ulikuwa, oh, Raila nisaidie, baba nisaidie. Imefika wakati, fanya kazi. Na hizi vitu ni mingi bwana. Fanya kazi.
Raila yuko. Raoni hakuna wao Raila nisaidie. Hakuna Raila nisaidie. Umefanya nini watu wakupigie kura? Watu wengi wanasema kwa oh, Raila, oh, nimefanya kazi kwa ground. Umeona venye nimefanya kazi. So, nipe certificate, direct. Hakuna, Raila ndiyo kuenda naenda. Na kazi, kazi nye utafanya. Ndi watu watakuchagua nao. Sisi kama watu wa ODM, si Azimio. ODM, Raila Amolo Odinga akienda. Tuko na watu wengi sana ODM. Tuko na Babu Owino strong. Tuko na Pia Wandai strong. Tuko na Otiende Amolo strong. Tuko na Gladys Wanga strong. Hao ndio wanaume. Hao ndio wanaume. So Raila akienda, maoni yangu kama mmoja. Kukua kingpin yetu, kukua kingpin yetu. Nasikia wao wengine wanasema wao Raila ameenda. Sisi wajaluo kingpin yetu itakuwa ni nani? Kama Raila Amolo Odinga bado anapumua. Hata aende nchi gani? Huyo ndio kingpin ya Kenya mzima. Na hiyo ikiri sio ya kupewa. Ati wao nipe ni kwa kingpin. Hakuna kitu ya kupewa, unatafuta. Hakuna kitu ya kupewa. Na kulingana yenye wako saa hii, mwenye ako strong, Luo Nyanza, kusina kila mtu ni Babu Owino. Babu Owino anaweza enda Turkana, afanye rali huko. Anaweza enda Mombasa, afanye rali huko. Anaweza enda Kisii, afanye kazi huko. Wewe niambie mjelumu gani? Hata yeye anasema sijui Gladys Wanga kuwa kipi. Tunakuwa wajinga aje? Ati mwanamke anakuwa kipini yetu. Naheshimu wanawake, lakini maoni yangu kama most, Gladys Wanga, bado hawezi kuwa kingpin ya wajaluo. Hawezi. Hawezi bwana. Wanga bado hawezi kuwa kingpin. Raila Amolo Odinga, ukienda venye naona kama unaenda. Sasa tumebaki watoto wa yatima. Tumebaki hatuna kingpin yetu. Mgonagona alikufa. So, nikimalizia Mr. Speaker. Hakuna mtu. Asante sana Mr. Speaker. Oh, nikimalizia. Raila Amolo Odinga. Baba. Hakuna chance yenye tutapata ingine. Hii ndio chance yetu ya mwisho. Baba amesaidia wa Kenya ya kutosha. Tumeibiwa. Ametupua tear gas peke yake. Amefanya vitu peke yake. Sisi kama wa Kenya tunawacha Raila Amolo Odinga free. Baba enda. Kama wewe utaki maybe kama mwenye utaki aende ni baba yako. Lakini baba yetu mwenye tunajua honorable Raila Amolo Odinga. Baba ameteseka na wa Kenya ya kutosha. Imefika wakati Raila Amolo Odinga. Angalia, Raila alikuwa ndaka president ya Kenya. Na sasa hii baba amepata anaenda kuwa president ya Afrika mzima. Afrika mzima. Ati Raila Amolo Odinga ni president ya Museveni. Raila Amolo Odinga ni president ya William Samoei Ruto. Bado unasema ati Raila wache. Anawacha nini? Raila usiwache bwana. Baba enda. Ruto afanye kila kitu yenye nataka hii Kenya. Sasa Raila Amolo Odinga, fanya rali moja kubwa. Na tufanye maandamano moja kubwa. Baba fanya rali moja kubwa. Na juu tutamisi maandamano. Maandamano na kwenda inaenda. Baba tufanye maandamano moja kubwa. Ndio uende. Tufanye rali moja kubwa. Ndio hatuna vitu. Sia tunaenda kuiba. Tunaenda kuchukua. Juu najua venye utaenda tu hivi. William Samoei Ruto atapandiza kila kitu na tumekubali. Tumekubali. Afanye kila kitu.
Bora tu Raila Amolo Odinga ameenda. So Raila Amolo Odinga, tulete maandamano moja, tiaga zote tutupiwe, uende free, tuite Ezekiel. Na hizi ni nyota, bana hizi vitu zinaguka bana. Shika.